Kiswahili ni rahisi, Scribe. Leo tunazungumzia kuhusu dondoo. Dondoo kwa kimombo huitwa tract. Dondoo hutolewa na mtahini ili ajue kama umekisoma kitabu na kukielewa. Ukipata dondoo, jambo la kwanza ni kusoma kuielewa. Pili, futa kidokezi. Kwa Kiingereza kidokezi huitwa keyword. Kidokezi ndicho kitakupa mwelekeo wa kinachoendelea kwenye dondoo. Vile vile kidokezi kitakupa mwongozo wa sehemu dondoo iliyopo kwenye kitabu. Hivyo kidokezi ni neno muhimu katika dondoo uliopewa. Na katika dondoo tujikite katika muktadha au maswali ya muktadha. Na maswali kama haya ndiyo utapata kwenye mtihani. Eleza muktadha wa maneno haya. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Na eleza muktadha wa dondoo hili. Maswali ya muktadha wakati wote ni alama 4. Maswali haya yote ni sawa. Hivyo majibu utakayopewa na ni sawa. Na hivi ndivyo utakavyojibu swali hili la muktadha ili kuzoa alama zote 4. Kwanza, utasema ni nani anasema maneno kwenye dondoo. Yaani, nani anazungumza. Upata alama ya pili, utasema anamwambia nani. Mzungumzaji anasema maneno haya kwa nani. Kisha, utaeleza wako wapi. Mahali wanapozungumzia. Wahusika kwenye dondoo wanasemea maneno hayo sehemu au kwenye mazingira gani. Na alama ya mwisho utaizoa iwapo utaeleza ni nini kinaendelea wakati dondoo linasemwa. Hapa ni kuelezea tukio linalorejelewa na dondoo. Shukran sana kwa kusubscribe kwa kunisikiliza.